nyumba inauzwa, nyumba ipo Kigamboni Dege, bei milioni 140, nyumba ina vyumba vinne, viwili master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Kama unavyoiona nyumba ni hiyo, nyumba ina security fence, bei milioni 140 Kigamboni Dege, maongezi hapo. Nyumba ni ya kisasa, nyumba ni mpya. Kama unavyoona nyumba yetu ni hiyo, nyumba ina swimming pool. Kama unavyoona nyumba ni hiyo, nyumba ina AC. Kiwanja square meter 900. Kama unavyoona maji hapo, nyumba ni hiyo, nyumba ni ya kisasa Kigamboni Dege. Bei milioni 140, maongezi hapo. Nyumba ina swimming pool, lakini swimming pool halijaisha, kwa hiyo utalimalizia finishing na ukiamua kutanua, utalitanua. Nyumba ni ya kisasa kama unavyoona. Nyumba ina security fence. Swimming pool hili hapa. Kama unavyoona swimming pool. Kwa hiyo ukiamua unaweza kulitanua, kwa sababu bado nyuma kuna nafasi kubwa. Kiwanja ni square meter 900, Kigamboni Dege, bei milioni 140. Pia kuna jiko la nje na kuna toilet public ya nje. Kama unavyoona hivyo, ili ni jiko la nje. Kama unavyoona jiko la nje hapa, sehemu ya kuoshia vyombo kwa dada. Nyumba ni ya kisasa kama unavyoona, nyumba imeisha kila kitu, kwa hiyo unanunua unahamia. Kama unavyoona security fence hiyo, nyumba ni hii, nyumba ni ya kisasa. Bei milioni 140 Kigamboni Dege, kisima cha maji kipo. Kama unavyoona kisima cha maji hicho, alafu toilet public iko hapo kwenye huu mnara wa maji. Toilet public ya nje kwa ajili ya wageni, lakini pia ndani napo kuna toilet public. Kama unavyoona nyumba ni hiyo, nyumba ni ya kisasa Kigamboni Dege, bei milioni 140, kiwanja square meter 900, nyumba ina vyumba vinne, viwili master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store.